hapa mpaka unaambia yule nani? Huyu kaka nimemwagia maji kwa bahati mbaya. I'm talking to him. Okay. Sio kaka yake na Leila. Na nampenda sana kuliko wana. Mpenzi wake. Hatuna mahusiano yote. Oh my god. Shedrack. Na mwaka huu ndani ya nyumba. Mimi niko sawa hapa tu sijali acha nalale hapa. Leo sitasuka hata mtu mmoja baada ya siku tatu. Malaya wewe. Yaani jinsi ulivyo tu unaonekana kabisa wewe ni mwenda wazimu. Ni kwa sababu wewe mwanamke wako? No.